Kuchoka ngozi na kuwa na mikunjo na kuonekana kama mzee ni matokeo ya vitu ambavyo viko mwilini mwako, kuchoka na kuishiwa nguvu. Vitu hivyo ni kama figo na ini, ni collagen. Hivi vitu vikikosa ushirikiano kwenye mwili wako, yani vikizeeka, ndio matokeo yake yanakuwa hayo. Kwa hiyo vinasababishwa na nini? Na lifestyle tunayoishi, nini, ma makeup tunayopaka, ma chemical tunayopaka kwenye ngozi yetu, ndio hayo yanaleta matokeo ya kuchosha vitu vilivyoko ndani ya ngozi yetu. Haya, tunaangalia katika vitu tulivyo navyo, si ndio? Tutakuwa cha kwanza kabisa, tutakuwa na parsley. Parsley hii hapa, kama mnavyoiona, ni parsley. Kwa nini tunatumia parsley? Parsley ina nguvu sana katika kusafisha ini na figo, maana uchafu wote mwilini chanzo chake, ama naweza nikasema kwamba figo na ini kazi yake ni kuchuja kila kinachoingia ndani ya mwili wako na kuondoa uchafu na yaani na kusambaza vitu katika ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo sasa, vinapozidiwa hivi vitu viwili hivi, figo na ini, inapozidiwa ndipo hapo punguza ufanyaji wake wa kazi na usababisha madhara kibao kwenye ngozi, mwili na kukuletea magonjwa mbalimbali. Ndio maana lazima niweke hii kwenye thimusi yetu ili iende kutenda kazi ya kuflash uchafu wote na vingine tutakavyo mixi, kazi yake itaenda kufanya kazi tunayoitaka, si ndio? Lazima kwanza uchafu tu utoe katika mwili, alafu vitu vingine vinafuata. Kwa hiyo kitu cha kwanza tukachokuwa nacho ni hichi, sawa? Tutaweka hapa pembeni. Kitu cha pili kinachofuata, tutakuwa na tango ambayo ni cucumber. Kwanza hii parsley ukiniuliza utaitoa wapi? Hii parsley utaitoa sokoni. Ukienda sokoni ama supermarket, sana sana supermarket, sehemu za mboga mboga, utaipata hii parsley. Haya, unaweza ukaipata iko kwenye fungu, as long as imeandikwa parsley ni nzuri. Haya, kitu cha pili tutakachokuwa nacho, tutakuwa na hii cucumber ama ni kwa Kiswahili tunaita nini? Tango, si ndio? Tango ni tunda ama ni mboga, yeye ni iko kwenye kundi la tunda na iko kwenye kundi la mboga ambayo ina wingi wa maji na virutubisho vingi sana vinavyokupa matokeo kwenye ngozi yako. Sawa. Kwanza kazi inayoenda kufanya katika mchanganyiko wetu huu, inaenda kuflash uchafu na kukupa ulinzi na kufanya ngozi yako kuwa softi, iwapo itachanganywa na mchanganyiko huu hapa. Unajua, kama unavyojua, unajua kila kitu ambacho ni cha asili kina namna ya kutumiwa ili kikuletea matokeo. Ndio maana nimeviunganisha vyote hivi hapa kukupa matokeo mazuri, si ndio? Haya, kitu cha tatu kitakachokuwa nacho ni karoti. Karoti. Karoti nende inafanya kazi gani kwenye huu mchanganyiko wetu? Jamani, kila kitu unachokichanganya hapa kina umuhimu sana na ndio kitakupa matokeo ambayo unayahitaji. Sawa, kwa hiyo usipuuze kitu hata kimoja. Na wala kisipungue kitu hata kimoja kama unahitaji matokeo mazuri. Haya, karoti, tunajua karoti ni nzuri kwa kusaidia macho kuona, hulinda ngozi isipoteze, yani isipate mikunjo. Ina anti skin aging, husaidia ini kusafishwa na pia huipa nguvu figo kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo licha ya kuwa na rangi nzuri, unajua ukiwa na rangi nzuri, yani inaanzia ndani. Tatizo ulipati tu kwa nje, bali inaanzia ndani. Kwa hiyo kama vitu vyote vya ndani vinafanya kazi vizuri, timizi muonekano wako lazima utakuwa vizuri. Kwa hiyo karoti tunaona inachanganywa
kwenye vitu vingi vya vipodozi. Karoti tunaona inachanganywa kwenye losheni, changa mafuta ya karoti, sijui sabuni ya karoti. Kwa sababu gani? Hii kwa sababu ina vitu vingi sana ambavyo vinasaidia ngozi. Sasa leo ukiinywa hii karoti na mchanganyiko huu hapa, ndio matokeo yake itakuletea, utakuwa na ngozi nzuri, itasababisha ini lako na figo kufanya kazi vyema, ikiwa pamoja na kulisafisha. Kumbuka ni mchanganyiko mzima, sio uchukue kitu kimoja peke yake ule useme kwamba itakuletea matokeo. Utasubiri sana. Ndio maana tukaweka combination ya vitu vyote hivi. Haya. Kitu kinachofuata tutakuwa na kiwi. Unajua kiwi? Kiwi ndio hii hapa. Ni tunda. Ni tunda linapatikana sokoni. Kiwi hii. Okay. Kiwi ina wingi wa antioxidant na vitamini C ambayo huzalisha collagen mpya katika mwili wako na kulinda seli za ngozi yako. Kama hujui kazi ya collagen. Collagen kuna video nimeshawahi kutoa ikieleza nini collagen na inafanya kazi gani kwenye mwili. Collagen, kama wewe ambaye huijui, kazi ya collagen kwenye mwili wako ni kama gundi inayoshikilia seli ya ngozi yako. Kwa hiyo pale collagen inapochoka ndio inapopunguza, yani unajua gundi kama inashikilia ngozi yako, inapochoka ndio pale matokeo inayopoleta ngozi kutepeta, yani kupoteza ule uimara wake, na maanisha firmness. Yani ngozi itatepeta, kupata makunyanzi, kupata mistari kwenye mashavu. Nadhani wapo umeelewa. Mtu kuzeeka, yani kwa ufupi mtu kuzeeka sura, yani ngozi yake unaona kabisa imezeeka, sio umri. Jamani nielewe, kuzeeka ngozi yako sio umri, kwamba umri umeenda, hapana. Ni vitu vinavyofanya kazi kwenye mwili wako vinazeeka. Ndio pale inapoleta mtu anaonekana mzee. Kama unataka kuamini kwamba uzee sio umri, bali uzee ni lifestyle yako, ndio pale utaona mtu mwingine ana miaka kama ya kwako lakini anaonekana mzee kuliko wewe. Na mtu mwingine ana miaka kama ya kwako lakini wewe unaonekana mzee kuliko yeye. Sijui umeshaona hiyo? Unamwangalia mtu yuko na miaka 40 lakini ukimwangalia yuko kama na miaka kama si labda ananona labda anakimbilia 30 hivi au anakimbilia 29 25 ngozi yake jinsi ilivyo. Achana na ma makeup. Hiyo yote ni nini? Ni lifestyle anayoishi, na ukiingia kwenye mwili wake kuna vitu ambavyo viko imara kuzidi vya kwako. Unaona sasa hapo siri ya uzee. Uzee sio umri, ila uzee ni mistake ya lifestyle tunayoishi kila siku. Sawa? Hapo muelewe, uelewe kwa herufi kubwa. Narudia. Uzee, ndio maana naambia uzee ni kutaka mwenye. Uzee sio umri. Uzee ni lifestyle ya unavyoishi wewe. Sawa? Kwa hiyo hii kiwi kama nimeshaeleza hivyo, tunaendelea. Kiwi kazi yake nadhani umeshaisikia, ina kazi kubwa sana kuongeza collagen kwenye mwili wako. Ndio maana kuna supplement pia ambazo zina collagen zinaongeza kwenye mwili. Hii yote inafanya kazi hiyo. Sasa leo nimekuletea mchanganyiko wa asili kabisa ambao utakupa vitu vyote kwa wakati mmoja. Vile vile hii kiwi pamoja na mchanganyiko huu ukiutumia kwa muda mrefu utakuondolea hata makovu. Kama una makovu itakuondolea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ngozi yako inajijaza, inazalishwa ngozi mpya kila siku. Kwa hiyo ile ya zamani, hata kama ilikuwa na makovu, ilikuwa na chunusi, ilikuwa na makovu ya zamani, yote yanaisha. Sawa? Kwa hiyo inakupa baby face. Tunakuja nini? Tunakuja avocado. Tuko na avocado hii hapa. Ama kwa Kiswahili nini? Parachichi. Sijui kwa kwenu mnahitaji. Si Kiswahili tunaita
parachichi, ila avocado ndo hii hapa. Avocado hii ina wingi wa virutubisho na mafuta ya asili ambayo yataiweka ngozi yako kuwa na unyevu unyevu, yani moisture. Yana wingi wa vitamini na madini ikiwepo omega 9 fats, husaidia kufanya ngozi yako kuwa nzito, kuondoa wekundu kwenye ngozi iliyosababishwa na athari za kutumia vipodozi vikali, na kusaidia pia kuondoa makovu kwenye ngozi yako na magonjwa mengine. Naposema magonjwa mengine na kuacha soft, inamaanisha vitu vyote, yani unganisha wewe vyote ulivyo navyo wewe, kwamba si unachunusi, si una blackhead, si unafanya nini, si unanirede, si ngozi yako ina nini, yote mchanganyiko huu unaondoa. Ndio maana tukasema kwamba mchanganyiko wa kuondoa wa ku, yani wa anti-aging, ina maana unarudi kuwa mtoto. Aha. Kitu kinachofuata, tutakuwa na flaxseed. Flaxseed nadhani wote mnaelewa. Flaxseed ni aina fulani hivi ya mbegu, zinakuwa ni ndogo ndogo. Unaona? Hii flaxseed bwana, kwanza iko ina wingi wa fiber, ina wingi wa energy, ina wingi wa omega 3 fats. Unaona? Kwa hapa flaxseed ina ni chanzo cha omega 3 ndio, ambayo husaidia kupambana na aging, yani ina wingi wa anti-aging, ina wingi wa anti-aging properties. Inazibua mishipa ya damu ambayo inapozidua na uchafu, ndio hapo haizunguki vizuri. Unajua swala zima la urembo, swala zima la urembo linatokana na jinsi mzunguko wa damu kwenye ngozi yako, kwenye mwili wako. Kama damu haiendi vizuri kwenye mishipa yake, inaleta migando, hapo ndo mtu anakuwa na cellulite, yale mabonde, mtu anakuwa na matatizo kibao, mara hichi. Hiyo yote kwa sababu damu haitembei vizuri. Kwa hiyo hata kwenye kutaka kurudi kuwa na ngozi nzuri, baby face, lazima damu iende vizuri. Kwa hiyo hapa hii parsley itakusaidia sana kuzibua mishipa ya damu, na vile vile itasaidia kulinda ngozi yako, itakupa muonekano mzuri wa ngozi, nywele, na kukufanya kuwa soft. Kumbuka na nywele pia inakuwa, ndio maana hichi kinywaji tunakinywa, sio kupaka hapa wala kupaka hapa. Tunapokunywa, ina maana inaenda kufanya kazi zote kwa wakati mmoja. Sawa? Haya. Kitu cha mwisho, tutakuwa na maziwa fresh. Maziwa fresh kabisa, tena yawe full cream. Unajua maziwa tunatumia kwa vitu vingi sana. Maziwa yanaleta faida nyingi sana. Maziwa yanatumiwa kwenye vitu mbalimbali. Vile vile maziwa, sasa tukija kwenye urembo na mchanganyiko wetu huu, maziwa yanaenda kufanya kazi gani? Maziwa yana anti-aging na skin restoration antioxidant. Inaenda inalipea skin yako. Yana vitamini D ambayo husaidia kurudisha ngozi yako iliyoharibiwa kwenye jua ama na vipodozi vikali, huondoa chunusi, mikunjo na magonjwa ya ngozi yote. Kumbuka kuwa ikimixiwa na huo mchanganyiko wote ndio ukupa matokeo hayo. Sawa? Sio tu useme kwamba maziwa yenyewe yakupe matokeo hayo, hapana. Na huo mchanganyiko ukiunywa vizuri kwa muda mrefu itakupa mafaida zaidi ya moja. Hata kukupunguza uzito pia itaweza kukupunguza kama uzito wako unaletwa na sumu. Umeona sasa? Kama uzito wako unaletwa na uchafu, yani iko too much toxic kwenye mwili wako, basi mchanganyiko huu kwa kweli utakupunguza. Yani hapa kila kitu kina kazi yake. Kuna tango, kuna avocado, kuna karoti, kuna parsley, kuna flaxseed, kuna kiwi na kuna maziwa. Ndio tunatengeneza mchanganyiko wetu wa leo, si ndio? Kwa hiyo huu mchanganyiko kama ulivyo na faida zake zote nimekutajia moja baada ya nyingine, ndio itakayokupa matokeo mazuri. Hakikisha vyote umepata, na ndio maana nimekutajia kimoja kimoja na kazi ambayo inaenda kufanya. Sasa hakiwezi kimoja kufanya kazi zote hizo, ndio maana nikavi combine vyote
kukupa matokeo. Na matokeo yake itakupa matokeo kwa muda mchache sana, ndani ya wiki kadhaa utaona mabadiliko kwenye ngozi yako. Sawa. Haya, tunaandaaje sasa? Tunaandaaje? Kwanza tutakachofanya parsley tutaziosha. Parsley nimechukua hizi hapa ni ndogo tu ambazo kwa gram ni kama gramu 20. Aha, tutakachofanya hapa tutaziosha. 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 Sasa inategemea kama parsley zako umezinunua zina mchanga mwingi, utatoa zile miti, utakata zile miti kidogo, kwa sababu za kwangu tayari zilishakatwa. Nitaweka kwenye blender. Nitaweka kwenye blender. Kinachofuata hapa nitachukua karoti. Nitachukua karoti, nitamenya. Kisha nitaiosha. Kisha nitaosha karoti zangu hapa. Karoti nimetumia mbili. Nimeziosha hapa, nimezimenya afu nikaziosha. Nimetumia mbili kwa sababu ni size hii hapa, unadhani umeiona. Kama una zile ndefu kabisa unaweza kutumia moja. Kitakachofuata hapa tutazikata. Tutazikatakata karoti. Tutazikatakata karoti. Haya, karoti ndio nimeweza kuzikatakata hizi hapa, nitazidumbukiza kwenye blender. Kalumbukiza kwenye blender. Kinachofuata nimechukua hii cucumber. Nimechukua moja na nusu. Nisafisha. Nitakatakata. Nitakatakata. Sitaimenya kwa sababu unahitaji vyote pamoja na maganda yake, kwa hiyo nitakatakata. Kwa hiyo nimeweza kukatakata hapa. Nitaweka kwenye blender. Nitaweka kwenye blender. Blender hapa. Sasa kwa sababu hii ni vitu vigumu, karoti, parsley pamoja na cucumber ni vitu vigumu, kwa hiyo nitakachofanya, nitaenda kuibread kwanza, nichuje nipate maji yake, ndio nije niweke hivi vitu vingine. Kwa hiyo hapa maji nitaweka wastani tu kidogo. Nitaweka maji glasi moja. Maji nitaweka glasi moja. Naenda kusaga kwenye blender. Haya.
Haya, nimesha chuja hii hapa, nimepata hii hapa kwa sababu niliweka vikombe viwili, glasi mbili ya maji kwa sababu ndio imekuwa imezidiwa. Ni kwa hiyo let's say tumefanya glasi mbili za maji kwenye ile mchanganyiko wetu, nimesha usaga na nimechuja, ndio nimepata hii hapa. Sasa tunachokifanya saizi hapa kinachofuata, tunachukua kiwi. Kiwi tutatumia mbili. Kiwi tutatumia mbili hizi hapa. Avocado tutatumia moja. Kwa hiyo hapa tutaandaa kiwi. Kiwi tutalimenya pamoja na avocado. Nimeanza kumenya, nitakachofanya hapo na katakata. Na avocado na katakata. Na katakata avocado. Nimeshamenya yote. Kwa kuokoa muda nimemenya yote, avocado nimemenya na hii kiwi nimemenya. Kwa hiyo hivyo nakatakata. Na hii pia unakatakata. Katakata. Jamani, please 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 please, ni vizuri kwa kuwa natumia muda mrefu kukuelezea kimoja kimoja na kazi yake, ili usiniambie kwamba kitu fulani siwezi kukipata. Jamani, vitu vyote ni very reasonable, vinapatikana sokoni. Nienda kwenye soko la mboga mboga, kama utakosa unenda supermarket. Jamani, vitu hivi haviwezi kukosekana. Tatizo tuko wavivu sana sisi wanawake kiukweli. Labda tu isiwe msimu wa hicho kitu, ila kama ni msimu wa hicho kitu, jamani, usipopata mboga sokoni, nenda supermarket. Supermarket kila sehemu zipo, utavipata. Utakavyotumia kamili bila kumisi hata kimoja, ndio na matokeo utakavyopata vizuri. Nimeweka kwenye blender, ngoja nioshe mikono kidogo. Nimeweka vyote kwenye blender. Haya, nimemaliza kuweka humu. Takachofanya, nachukua ile maji yetu, ile juisi yetu, nalimbikiza humu, naweka humu. Alafu, tachukua glasi moja ya maziwa. Maziwa fresh. Taweka humo. Alafu nitachukua flaxseed powder, ndio hii hapa. Kanuzo utaitoa wapi? Unaweza kupata supermarket, au kama utaikosa unaoda kwangu. Flaxseed itaweka vijiko viwili. Ya pante weka vijiko viwili humu. Vijiko viwili. Haya, kitu cha mwisho kabisa
ambacho sitapenda kukiacha. Nitakuwa na coconut, organic coconut olive oil. Coconut oil. Organic olive oil. Kwa nini tunaweka humu? Organic virgin olive oil, extra virgin coconut oil. Sorry. Okay, coconut oil. Hii ni extra virgin coconut oil. Kwa nini tunaitumia? Coconut oil ina wingi wa fat acid, inasaidia kuondoa mafuta yasiyohitajika mwilini. Inasaidia usipate njaa, yani inakukeep, ina wingi wa fiber kama kama hii nini? Kama ilivyo flax seed. Na hii pia ina wingi wa fiber, itakusaidia usile sile ovyo. Ndio maana niliposema kwamba huu mchanganyiko unaweza kukusaidia sana kwenye wewe unayetaka kupungua. Kwa sababu gani? Unavyokuwa kama kitu chote ambacho kina fiber, kina wingi wa fiber, ina maana kinafanya yani kinafanya tumbo lako linakuwa limeshiba. Linaposhiba ndio inapoipa vitu vingine nafasi ya kufanya kazi vizuri bila kuingiliwa na mavyakula vyakula. Kwa hiyo kama kwa mtu ambaye anapunguza uzito itamsaidia, kama uzito wako ni umeletwa na mauchafu chafu hayo makolokolo, itakusaidia sana kupungua. Kama wewe ambao una uzito wa kawaida, usijali, pia utatumia, itakusaidia vizuri kabisa katika kutengeneza ngozi yako na kuifanya kuwa mzuri na kurudi katika nini, baby face tunaita Kiswahili halisi, baby face, yani unaondoa makunyanzi, in short ni anti-aging. Vile vile mchanganyiko huu, yani coconut ikiwa humu kwenye huu mchanganyiko wetu, kazi inayoenda kufanya itasaidia nywele kuota kwa wale ambao nywele hazioti, inasaidia kucha, kuimarisha kucha, inasaidia kuondoa makunyanzi, madoa, chunusi, yani vitu vyote ambavyo vinahusiana na ishu za ngozi inaenda kusaidia. Kwa hiyo hapa utakachofanya, mafuta yangu ndo haya hapa, kwa sababu yana tabia kuwa yanaganda kwenye joto, yanayeyuka kwenye baridi yanaganda. Haya hapa, taweka vijiko viwili. Taweka vijiko viwili. Mazuri sana haya mafuta. Vile vile kwa wenye, inaondoa pia magonjwa kwenye mwili. Tunajua ukishasafisha figo, ukasafisha ini, kinachofuata ni nini? Ni kupendeza, eh? Haya. Hapo utaniuza utayapata wapi? Unaweza ukapata pia supermarket. Ukihitaji kutoka kwangu, inabidi uode, na huwa natuma kwa order. Inabidi una order. Haya, tunaenda kusaga sasa. Hauweki asali, hauweki sijui sukari. Nisikize kwa makini, maana yake amkawii kusema niweke sukari, niweke hivi vinajitosheleza na itakuwa tamu sana. Naenda kusaga, tutaonana baadaye kidogo. Jamani, kwa wale ambao wasiopata, kuna sehemu mtu anakuambia siwezi kupata maziwa fresh. Unaweza kununua hata maziwa ya box. Unaona kama mimi nimechukua maziwa ya box, as long as ni full cream milk. Ni maziwa hata ya boxi yoyote unaweza kutumia. Mtu anaweza akasema sijapata maziwa fresh, sijapata nini. Unaweza kutumia maziwa ya boxi. Sawa, Haya, tayari hii hapa. Simusi yetu ndio hii. Naiona. Ndio hii. Unaona jinsi ilivyo mwake mwake. Konzito. Sasa unakunywa asubuhi kabla haujala kitu chochote, itakuwa ni vizuri sana. Inaobaki unaweza kuhifadhi kwenye friji, unaweza kuhifadhi kwenye friji. Asubuhi unaanza nayo kabla hujala kitu chochote, nadhani utakuwa umeshiba. Sasa paka muda ambao unakuja kusikia njaa, tayari
masaa yameenda. Unajua kuna vitu vingine unakunywa vinakufanya unaingia kwenye diet bila kujua. Unajua kuna wengine anakuambia mimi siwezi diet, siwezi kufanya hichi, siwezi siwezi kushinda bila kula. Lakini ukipata vitu kama hivi hapa kwa wewe unayetaka kuwa na life good, good life. Mm? Unayetaka kuchange mfumo mzima wa yani wa lifestyle yako. Vitu kama hivi hapa vinasaidia sana kukuingiza kwenye diet pasipo yani pasipo kuumia. Kwa mfano utakapokunywa hii hapa unaanza nayo asubuhi, ina maana itakukeep ukiwa uko umeshiba kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukija kula chakula cha mchana hautakula sana na cha jioni hautakula sana. Na kwa hiyo utakunywa asubuhi na jioni. Mm. Jioni unaweza kuanza nayo kabla hujala kitu chochote. Alafu baadaye ukija kusikia njaa ndio unakula chakula chako. Kwa hiyo ni vizuri hata kuanzia kwenye saa 10 kabla hujala chakula cha usiku. Unaanza nayo na I'm sure wakati umeshamaliza kuandaa chakula cha usiku tayari hautakula sana. Ina maana tayari umeshajiweka kwenye nini, kwenye yani umeshajipunguza kwenye mfumo mzima wa maisha yako. Kwa hiyo huu mchanganyiko sio kwamba ufanye ndio wa siku moja unaacha, hapana. Unavyotumia kwa muda mrefu ndio matokeo yanaenda kupata, kwa sababu kumbuka matatizo ulionao kwenye mwili hayajaja kwa siku moja, yametumia muda mrefu paka kujibuild paka kuja kuonekana nje. Kwa hiyo na inatakiwa unywe utumie kwa muda mrefu. Matokeo utaanza kuiona hata baada ya wiki kama utakunywa mfululizo kila siku unakunywa kila siku unakunywa. Matokeo unaweza kuyapata kuanzia wiki, utaanza kuona jinsi gani ngozi yako inavyokuwa na kuendelea. Vile vile jitahidi sana unapotengeneza mchanganyiko wako usikae zaidi ya masaa 48. Hata kama unaweka kwenye friji ndio, weka kwenye friji, lakini at least ndani ya masaa 48 au 24 huo umeisha, umetengeneza mwingine mpya. Kwa sababu hamkawii kusema kwamba naweza nikatengeneza nikamaliza nao wiki nzima, hapana. Hiyo tena inakuwa sasa sio fresh tena. Mm, jitahidi kufanya hivyo. Haya. Niwatakie mchana mwema. Asanteni. Vitu vyote nitaulozesha pale kwa mahitaji kama ya vipodozi. Unahitaji kuwa na ngozi nzuri. Unajua ngozi nzuri inaanzia ndani ndio unakuja nje. Sasa tunakuja kwenye nje kurefresh ngozi yako nje, utumie lotion gani? Karibu sana, lotion zipo, sabuni zipo, nywele yako haikui. Sasa ndio tumeshaisafisha ndani, tumesharekebisha kila kitu ndani. Kitu gani nje cha kuiboost ili ukupe matokeo mazuri? Mafuta ya nywele yapo, shampoo ipo. Haya, namba ya wa kunipata WhatsApp nitaandika hapo chini, hii hapo inapita utaiona. Alafu namba zote mbili zinapatikana WhatsApp tu. Huwezi kunipata kwenye simu ya kawaida wala message ya kawaida. Zote hizi ni WhatsApp peke yake. Haya, asanteni, kwa herini.